unaona gate iko full compact. Ah. Hawa maji inapotea tu mara 4 kwa wiki. Hiyo tu. Iko sawa. Stima. Stima iko token tu ndo unajipanga. So umesema hapo jikoni ataunda hiyo tap. Nini hiyo? Hiyo tap yako poa. Ita depend na how much you'll pay. Ah sawa, ina shida. Tutachukua. Unakuja kesho. Tu ama unakuja kesho juu hata huyu sioni kata toshia kwa hiyo nyumba peke yake. Labda tukuchinje tuchonge kichwa. You are brothers? We are just friends. You are cousins? We are friends. Tunataka hiyo bed sita si ni mabeshi. Eh, si ishi pamoja tunapiga kila mtu akona janta yake. Nyinyi si wa Nigeria? Hapana. Unaweza karibu Roisam. Juano Roisam ni shangu wa saba. Ni mwili tu kujenga na kwenda gym. Nigeria hatuwezi wosh. Tujava hata kinyasi. Eh. Tunashia hiyo. Wazazi wenu unajua mnaishi pamoja? Hapana. Sisi ya kuwaza ya kuwaza pia. We are good friends. We yeah. interact very well. He's my long term friend. Interact. Okay, basi interact. Not interacting as in inter, like just getting Sini along well. Sini yeah. But nyumba tutami iko sawa. Yeah, it's jali. Do you sleep separate beds ama? Mzee hiyo bed sita vitanda mbili natoshea kweli. Sini moja tu. Hata wewe umeona. You share apart from being friend you also share a bed. Aya. Sini kulala ni mambo ya dunia. Sit kwa sawa mzee. Mzee uko sawa? Nairobi. Ndani nikiona kizungu ya poko dunia itaisha. Sasa sorry but hatuna nyumba. Mzee hata kusumbua. Juu sasa hii nyumba ndio mwingi wa wawili, lazima chief akuwa amesign wazee wawili wa kanisa, daktari a confirm kama mko sawa. Mbona daktari tena mzee? Tuko sawa mzee. Tuko sawa, ni tunaishi tu pamoja ni hivyo tu. We just get along. Yeah, like that's all. Wewe mzee tutakusumbua. Eh. Itakuwa sawa. Naweza kutumia deposit. Ah, ngoja mambo ya deposit. Kwa nini? Nilipo kwa bank. Hakuna nyumba. Mzee tumeona nyumba sasa. Hiyo ilikuwa photocopy nilipiga jana. Original nimepeana hapa. Hakuna nyumba. Mzee nimesema aje. Don't disturb. Fanya hivi. Mzee fanya hivi. Ah. Si tumeona nyumba juu. No phantom no house. Mzee. Nimesema aje. Hakuna nyumba. Apiga kelele. Uwa pigi kelele mzee. Ati? Apo sawa. Nitoke. Eh? Rasta. Mzee. Toka. Mzee.